I hope I'm gone, I'm a Samson. I'm gone as Samson. I hope I'm gone as Samson. I'm gone. The future is female indeed. Still up, at the fucker pressure. Not just pressure, I'm name like a kuri. Kuisi yeo. India pressure, ya utichikula nizana, tistimu yopa. Achoka, achoka. Ela kachoka manje, nje pepeti zamu langiza manje, nje pepeti zamu langiza manje. India pressure. Not just pressure, I'm name na pasa isi yeo. India pressure, iye. Faka pressure. Pati kaiboshi wa register, ayo patu tumaeka. Not just pressure, mne mwanzo ika. Inge pressure. Pressure mundu mozi. Nini neka ineka? Neka kagero chekeka kamozi. Nakukwani sana. Eno mkalibe. Nakuzani. As long as you continue teaching yourself like a thug. Nani zamo kuchitinga thug. Ukambozi chitinga munga president. Zaku chitinga munga president. Ni off yewe. Ni off. Ala. So kuna usaka yesi kubwela kukuno ndawa ni kuchita reporti na wezo sitia Mugabe sozo mufuna kuno na iwe ni kupoizo ningira soza kufuna kuno usaka bwela kakubweze nanga Amerika ilinavo ati ndiwe president wakubweza kuno so uzinkara huko vice president ndiwa zibwela usaka yesi no bwela kuno actually usaka bwele September ya mne bwela. Usayeso bwela. Vice President niyo waka bwela kwa ujeno semu. Iwo kankali. Uzienda che kwa Afrika kwa mnoko. Usazi bwela kono kwa Amerika. Ala. So. Zipange thug. I'll continue teaching you at the thug. Ukauza viwantu vako vivika leka kunji satirize. Vika kusatirize wa bruanga. Nani enza leka. But inga su leka. Nani sini leka. He fight his uncle up to 2026. Pazafa ambiri. Ukapaya nani ni pala. Sako wona kai. Uzu wona kari uwe munga jindwe ndwe. Unjonga nkai jamin. Ngati wonga nkai jamin. Nani ni munga nkai jamin kai. But kamana kako nkai lukasa kira. Kamine kajaka wedding nkasa kira. Tocha mna pasa jamfana maiko nani nka pasa kamwana kako. Amina amina kuyo perishi tobero upuba uko kwine. Eko wa mishiba. Hatese uko kwine uko wa mishiba tu ayoda wa ayoda. Uko kwine. Inishi tobero upuba. Uti ofi wendwe ndani. Unagwa pampanda po kugwela poche mungani marinso. Wagwa tulukutu pum pampando. Aveni utitiri mushi. Please kwa mina uko. Tua pokora tua kuto zizo vicha pa face makambacha oh tamutenga huyu anaista bully wa president through a comment such a but why mwichinja charge manje mchinje oh assault on a police officer nonsense which is which wakambati naku bullying akaili so maintain kaili bullying ya mleja kabwele kukoti tie why mwichinja charge why mwichinja. Because you are on a chat, you are dealing with a man ziva, vega chita. Osan serious, and my chip, and I was an anti. Osan tanta, if you send a PF in Jazua Mush. I used to whip off Karaja, so as one was about Fusen, Razua Mush. Allah. Nyo sinzi wa vemu za chita naye mfana. Kapa mfuna musungi nane rosiku mumusungi lila. Mairo. Mkampeleke kukoti. Maloya wabwe. I've got lawyers. Sini opa. Kulibe wa yazadi ya coin yanga. Chama na pasa yo maps. Animbira Samson na mpasa ndarama. Danu pasa imwe wa mbuzi. Sumuza kazi diapo ndrama zanga. Sumuza kazi di. Kazi diani za mlezi za wazambia. Za mlema jara kodi.
zamile zemuna jaira za Zambia kudia ni zamile mzidia nezanga simunga zidi mambe simunga zidi the moment you start acting like a president I'll treat you like one with respect but as long as you're a thug and then you continue with your thugs terrorizing us I'll continue treating you like a thug. So you choose. It's either you're a thug or you're a president. You can't be both. You can't be both. So then neka last in a sata in a woman form. Sata in a woman form. Sat in a woman form. Ati, mind my language, Chan. It's a Chan language, young. It's a Chan language, young. As if something happens to me, what? As if something happens to that. If something happened to who? Who come by Chani? Say things to the point. Just don't stop beating around the bush. Do you see me beating around the bush? If something happens to who? In a silly beast. Uyu muntu wematenga leselero so mwamutocha kwa shika shinto olo mwamupaya na kuzani kudala na nane bali numpaira mwana wake sini bisa mwanona na bisa I'm telling you straight up I'm not beating around the beach because I'm not a coward ukapaya nane nipaya na kuzani bali akakata wanga nane nikata waki akapaya nane nipaya simple as that am I beating around the bush I'm not Wanona pon bisam, sim bisam. You know me. Kanje bloodshed mnaka. But he write bloodshed in the sense that involve Zambia. Mr. Che involve family yako. Just like the way we were involving my family and friends. So now I want to involve yako. Siniomba, nendri wala aswa kawana kasuteke na vara. United States. Ako kawane. Iwe chokapa. You have never seen a future nyongo nyongo, a future nyongo nyongo. Nitu kwa na bikozi, thug ujamle muna votera, ali mstate house. Mumuuzi, ali konkala thug, then I'll stop. Muna votera thug. So what's the difference? You might as well votera na president otu kwa na kai. Kozi ja thug, ili mstate house, isha terrorize vantu. Ni thug. It's a terrorized one. So you might as well even vote for an insulting president. What's the difference? A thug and an insulting president, they're all the same. So, upanga che chonga. At president, nibe president, ni thug, I'm not like a mojam state house. Pretending to be a president. Sini mamwa mwa ini wafikara. Ni drink a strawberry lemonade. There's lemonade and strawberry. Si mwa. Ni kamwa. Mzaka ziva. Zaku zara tinamwa. Ni sindi ne coward. Wambera. So, why you wanna mean a valley? Why you wanna? What's a hope? What's a puss? What's a puss? Instead of no, I'm a soldier. Then we are done.
Ekani kusta terrorize vantu apa. Ngati usapota bari, sapota che bari wako, okay? Osachita terrorize muntu apa. Wambera, osazionesa. Ime kutuba mna kuvutani pe musapota bari. So ekani kuvuta mu vantu apa. Ngati kuru muntu amna sapota wankateka, basi yeni. Ima ukatani nina. Ata, mutivute. After on kusiani apa. Nyambo kubani ngani so. Nyambani kusama, nyambo kubloki ngani mcho. Niku siyankono, kusiyankono, niku pusikankono, nilo mzisama, mzitu mchana. Nikone ni mista atake hapa wantu. Niku bloki ngani mwendi. Mukangi wa kuenda kui ndani wano, kwa Samson wano. Ayopa Samson. Wachinja charge from bullying president to assault on a police officer. Why? Ayopa. Ina sini yopa na kuzani. Solo na bwela hapo. Machaja wewe wango sawaira. So nga nipasi. Wazaka yopa cheka. Kuzi waona ti. Na kuzani ti. Warn and caution. OBL. Sama ichit. Sima chita warn and caution. Warn and caution in a siyang. I don't do that. So mzita ilantao. Mambira ka? So jamfana, agone mochere yofuti kalamba tu. Just know, iwe, nika endo bwela. Yeniku bendeka first, pamuzina tuwana tu wako. Ukalaya isha benda. Kuku bendeka so, njia mreni funa style. Damu waposa. Kubendeka pamoja na wapongozi. Una wapongozi hai? Kaya. Kubendeka na wapongozi na hivyo kwa bendeka ya kumozi. Yo, umuze oyo Simon mwe wangatani kamba ine. Basende ni watu kwane wa Simon. Wasichindi keche uko. Daso wana apisha kuno kugona tuwana kwa Amerika. Kapena gona tuwana Mzambia, wauza tini kankara president mbo cheki angatuwana gona kwa tuwana Mzambia. Wauza tini ijuwa, mzai ijuwa yao wawusi, wasa nivereshi. So ngati kufamine wakamba, nga wakamba nyo wa Simon. Tell him ati, ete wakamba ti, ngati wana kupishani kwa Amerika nda mwenzo gona tuwana, haka nkara wani kateka. Abrela kuijuwa, ngati muna gona kwa tuwana Mzambia. Obvious anagona wana kwa Amerika faso anampisha. There's no way muntu wanga kupisha che kwa Amerika. So pisha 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 kwa Amerika. So oja, anagona tuwana oja. Anagona tuwana oja chikara. Manje ni tu kwa anakaila ni amba. Arrest, arrest nda ine. Why is he supporting thug? Ama kambati wa PF nzi ma thug. Na imu oyo bali wanu ni thug. How's the president wako ya liko unkara thug. So umuuze uyo Simon Mwewa. Nikankara wankateka ni boy juwa ija. Zajira kuhuzi na matako ya minayo. Osa nimeresha ine. Nilosa samkamwa. So ankarechezi uyo. Wanamupisha kwa Amerika kapele nzo gona tuwana. So umuuza tingata gona tuwana Mzambia ni boy juwa. Mna imbira nzima. Vitendeni vigamenga ibova ononga wana vitendeni ni bo ijuwa no ika mwasidi. So mumuza ti ngati unachoka kwa Amerika chifuka yonzo gona wana eo Mzambia ngata gona wana mumuza ti nzaka mujua ni juwa na kuika mwasidi kuzi mwapusa. So imwe mufuna bali, ankare thagi, azitita terrorize. Watenga mundu wapari maseozi. Imwe so muzi wana imwe mwe, you think ya mo Zambia and the depression wamina ni maseozi. Who is bali? Who is bali? Chukani hapa wa shit imwe. Hala? So amena wa Simon wevi, wakatengira mwana wawa hapa, wazakambacha. Wasarengese ni bweni tengeka mwana kawa hapo, nipazi wapewa ankara, mwauza ti. Musa Samu ya zaku tengilani kamwana kanu tuone mwe Mzamverera ime kuzi bali nje veyachi. So mkarechezi achokeche hapo akechezi zwambo yake mpoke tu mwobia sa gona wana elo nika ndo pesa nga tenzo gona wana mumuza ti zwambo yake ni ijuwa nika iponye mwasid sinabwero sowe la ine
tuchawa apeleke kwa mnoko kukuru wa president wake. Mwachukulini. Eloko ya mbalero, si president wanga yene, ni president wanu kwa ni thug kulini. Si president wanga yene. Ni thug. Sinifu na thug inongala president wanga. Ni thug. He's a thug. That's why he's acting like a thug. That's why atenga wantu usiku. Muleko tenga wantu usiku, mzua tenga mzua. Why muyopa? Why matenga usiku? Wamfuiti mwe. Fuiti njezi enda usiku. Why mtenga usiku? Pakati pa usiku wantu. Mwamcha jinga munda ti anaista bully wa president. Why mwai chinja chaji? Mwenda ati go ati assault on the police officer. Utenge po futi winango hapa usiku uone. Utenge futi uone. Nizambo ya panga. The more you kata munu mkagwira, the more videos I make. Ukaleka na matags wako. Nani nzaleka? So ya zichindi kechabo ya wapa simoso ni nae. Ngata chinda wana wa Zambia. Ni boy ijuwa nikabwira. Kwa mnoko kwa mnama samungira, Mr. President. Nyongo. Angale chezi. Arrested. Diine. You don't know who you're dealing with. You don't know who you're dealing with. Before you arrest me, Mr. Arrest Samson wamino uyopusa. Nimu juwa sisi. Samson and Delilah. Jamu Bible mwizi baka. Ndiya mwenza kuchairani wazami. Samson and Delilah. Delilah kuenda kuli Samson umjua sisi. Mpambu kusira. Nje venza chita kwe bali. Ni Samson ine nje Delilah. So isiye ni ndio. Mumuzo wapasi moso unankale chezi. Ankale chezi. Wazaka vota nje peo za dabwa. Waza vota. So yona chenda ni kamba pali Samson. Yona saza vota. Not president is a conduana and wanze. So kuduwa, I can kuuze the truth. Not everyone loves Bali. Not everyone loves where he's here. And not everyone loves me. And not everyone hates me. And not everyone hates HH. And not everyone hates Walungu. Ngasuzi waiwe, chikara. Mamvera? So your president wako, as long as I kungala thug, nzamshita munga thug. Elo ni mukatisa tako this time. Hei tako yanga, nzamu, azaikata. Manje njepeni mu mokinga manje. Nzamu katisa tako ya mine yanga. Kani mwona munga sakata tako yo. Ama kata tako yo. Ama kata tako yo mundu wanu. Uma vipanga. Akabwela kuna alifuru maule ya alifuru kuno kwa Amerika. Njeko ya leta ndrama oyo. So nika mupezi hapa na maule yake. Zabomu juu hapa wazina maule. Aya actually hapa saka bwereko no bwereko. Kuna nkari kwa mnoko. Kuna mabwache kusita ule oyo. Abwereati. Abo chita. Kusita Zambia. Nchito ni ule. Na wazungu fulu fulu. Abwache kusita ule kuno oyo. So nkari kuno saka lete ule wake kuno. Ala. Ankare oko aziona chewa first lady nato kubuya kuno kungo sita uule asia wa first lady mote waenda oko ando sita uule na tuwazungu so ankare chabe oko wae hala uzi ngandrama zatu bo sita uule kuno kwa Amerika usaka bereko unkare kwa mino uko wa vice president njiwa kabwere kwa general assembly yosaka bwere ndanga kupeza na tumaule tu wako kuno kunyoko Zambia tumaule, ndetu nzaka chaya first. Kai tukudia ndrama zatu, tumaule tu wako. Tuwa mleo maona kuno. Mungaza sinizi wa ene. Ala. Mwona mungaza sinizi wa. Muntanyamu ukaukati. Oh, haenda kwa Amerika. Bize na tuwa zungu, tumaule. Ndrama zana ango tenga pasa wa zungu maule. Wagula ma property kuno. Mso kamba walungu, wanapasa maule ndrama, na wameno uyo apasa wazungu. Vasai ndrama za choka wa mumchalo, umulibe ndrama, apasa maule. Akane ngati ninama. Akane ngati ninama, sama apasa maule wazungu kuno. Msarengese ni poste vosa posita ine, mwambela. So azichindi kechabe uko.
ambe ustira ure mzambi anoti kumuleta ure kuno. Ndaka bwira kuno nzam sevanya ine. You know what I'm gonna do? Nizatenga permit. Yosita protest. Akando bwira che akazimvera kabwira nizatenga permit. Nizalemba kala mavomereza kuna my citizen here. Nizatenga permit. Yosita protest ku UN. Paja pea bwira ku UN ando pasa speech nizankala na maposta nzakali pira na vantu amnaza kabwira na ine. Tika imile tika shite protest tati ule ya mene choka ku Zambia iyo ya mene sili za drama za ku Zambia stifuna kuno nzaka hika maposta ku UN kwa mene kujoka sila nyike uwele nga maspeech wakaona ati president ya ku Zambia ni ule icho sa drama mu Zambia nzaka hika nkalembe pa maposta au ask for a permit kuno wapasa ma permit kai azani pasa permit nka imile kwa mene kuja ku UN nka shite protest uzaka sila nyika njimba mene nza chita. So, it's better kareka vice president wakabwere, wosakabwere. Wakabwere chabi, I'm protesting. Wenda nikankare neka, nzapanga maposta. Wakubeva minoziwa. Iwe, president wa Mzambia, wewa sama chenda wakapokola. Wakapokola, asa makari wakapokola, wazinga wakapokola. Muza chose immunity, pera tuone. Muza chose immunity. Asa makaila na wakapokola. Bati de panosini yopa. Abwela kuno ni mupingira zaona. Ni thagi uyo. Wanatenga muntu mairo siku. Sinimu yopapu. So na iwe. Ngatuma nyengana. Kazi nyengana ni che wenye choka hapa iwe kashira manda. Ngatu waku nyenga wenye choka hapa. Osa netira chongo. Nista protest kuno. Akabwela kujenu assembly. Nzaka higa lati. Hule ya ku Zambia ya bwera. Ya mene ichenga ndarama ku Zambia. Isiri za ndarama. Ipeleka muvyalo maule ya nzaki. Vaswai ku Zambia kulinjala. Nilemba mchizungu. So azaka sebanyika. Notu uja ule mwenzo na mizira walungu. Uyeve ndia na ule wa last. Ndarama zienda ma offshore accounts. So choka hapa. Zinkara zikungo zuonesa onesa munga tama munga za chaya maule maule yali fulu fulu kuno wazungu wango grama property kuzinga ndrama zatu time we catch up with who? Catch up with who? Higher facts. Catch up with what? Catch up with what? Time we catch up with you imwe vipua after akasiza kukubelani ndarama kupasa maule yake ya you all over around the world wazungu. That's when time will catch up with you and then come at oh akakamfana kenzo kamba vachendi kulibewa mina ni tumfya iwe choka che apa fesi ngushite cha be uchoke po no choka apa ngushite bana munta ira ntawe gachikara ni bentawe no dealing na chani wanu uyu bye bye ndipe nzambo chita bye. Wamina funika deliverance ni muntu wamina kubani rama za Zambia apereka out of the country. Apasa ma investor. Abisa zina nguma account ya offshore account. And then futi apasa maule ya outside. Azipasa kwa maule wa Mzambia so that in rama zisara Mzambia. Ana mafefi msonda uyu. All over. Mbati walibe matako. Ujafefi msonda walu ngeze kuna matako. Eve, walibe matako. Masa nizikama ti matako iti mga mkatisi. Kuzima gero ya mina harinao, walibe matako. Nyingela na chifundo wa first lady. Wakaona tie, uungamuna saka atasawona kuti. Akatilamelenga wazungu ni fulu fulu. Akonde sesa wazungu. Ayo tu wazungu tukonda wa braki ntukuluku. Wande uyu. Wazaka muzemba hii kapalasa zaka saina ti. I love you so much. I'm just gonna sign so that you get the whole Zambia is yours. Uyu. Konda wazungu. Wazaka gulisa Zambia uyu. Kari adabu waka mzungu kavala la onjere. Akariboyi wona hapo. Kusokone zeka so. Palasi nkusaina gulisa charo gulika mzungu. Ndiyo uyo. So uyo ni danger uyo. Kwa hikoni kakufana sana soberika. Sana katekate.
So manje ndipe ambokata manje ndipe aziva manje. That's why it's important to swear that to kufana. Waswear that to orongsa uure wachitra to kufana. Noti wankala che palasi ndipe mnombo langa chimaso maso. Vivu tavaso. So uyu ana danger uyu. Anga tiguli sechalo kozi tuwa zungu ndio chenja zaka tuzaka mkatakata cheto wa mkata pepa jakte eva mvira mwushi wa mza sign here asaina kansa asaina chalo waguli sa chalo chato njepe mza kazi wa chikansi veni kamba mbachi azaka guli sa chalo kai paja nshia wama kai limanja kama hey what did you say okay I'll sign bring asaina kansa asaina guli sa cha so be careful uyu ule wake azati guli sa cha kuti wazunguto but nzati kongera tina nguntuziwa ndi kongera nzati tatwa shit imwe sin drama zani uyu drama za kupasani si zake ni za cha so you better get the fuck out of here kapezeni wazungu wanzano samwe yako kadiengo ni drama za kuchalo kinango osa dia drama za kuchalo kwatu nzati diring tuna nga induzi nzati uzira poto utotweve I think wama tutuma kuli wantu mna invera hapo yejati pimp I think tuna pimp wao tuma wama tutuma chabati konkirani uja prison judge wike muzembe ikeni chabe mdirepo. So nzakati ukonga ngatuze tuwa shit imwe. Kadjere nko ni Donald Trump olo ma president wa kucharukina ngolo wa kurasha. Ndanko ni kurasha. Ise kwa tuku osa esa. Nda nikabwila po president nzapo kujua nitu binzi tuwano. Nzatu uze asoche. So ine nina data inewendele ya data. That's why you sing. That's why I yopa uyu. That's why I yopa. Aziva. Sini nama. Ayopa. So ya mna mkama nika bwela. Kutu mna mfamina anga chite. Ndama ni. Ndani ka ino chosa vintu. Mzaka salama vula kukama. Mungani kumatako kwa osi. Vintu venza kakama. So osa ni daring. Because you've been shocked. Kama kuzaka saa munga kumatako kwa nkuku. So, osa ni forcinga. Because I can post things that will shock you for the rest of your life paka mkafi. So, siya nchabi. Lekani nisa poste vonsa. Iwe Simon Mwewa. Uicheme. Stay in your lane. In Simon Mwewa lane. Nona munga unalapira, kansu unalapire ka. Arrest who? Please. Ah, nalema, baba indese. What do you mean? Ngone kamunga ndino waboza ini? Ima mnajaira wenye kairu, mnajaira kukuna mani boza, that's why. Wadab rapa. You think I can just get up and this is how I eat a kamba vintu? If I don't have fat. Nimwe vipuwa hii. Nimwe vipuwa. I see why politicians take advantage of you because mna jera kukuna mani boza. So you also believe at uyu ana maure. So believe at uyu ni thagi. Ufuna paka nikakuprove nyeni nikamkati set tako and then nikakopi atonana akataki tako. Njipa mza kashinikisha. Chukani hapo. Nalema. Awaya waya, I'm friend of God. I'm tired. Oh. So endani, nikani nyende ni... Peni ndila, maybe I'm just gonna take a nap. But can you end? But your Samson moves as chindiki. As chindiki. So in an end. Mambira, my Zambian people, I love you so much. Mambira, she said, I call you my cadaver body.
Mamia, ndi wanasi, ndi kapondo. Makani siya cheva reka hivivitu. Nani nzankati, but ngatafuno zuonesa ukapondo, nani nzachita continue kuzuonesa ukapondo. As simple as that. Wachedwa kaili, mwachedwa, namba ni kudala na malaivi ambili mzata, namba ni kudala panona lema, nolema, kanyi ndi mpumleko. Iwe fashion police, iwe ati brand, iwe na iwe ndwe. Ndwe mtila kubiri iwe, fashion police. Uma chinja chinja, waenda uku, waenda uku. Ijankani, ufuno ikana amu, nkani ya mwenya, but nji unaikamba. Waona ka, ini wantu aso sini mafuna. Kwa kamba chintu wa kamba, osa kanamu. Awe, ya, kaina shauta. Hode, kuchoka kuseni, 04. Nalema, likani mpumleko, voice zaenda. Likani mpumleko. Palasi, ningafinte pano, kaya yivyo vizandela bwino. Iyo, sininga dating wa Simon ne. Wani dating wa Simon? Wa Simon na posita proof. Wana bwela pa page panga. Veka kudala. Okay? Noni posha. Mwimboxi. Tukachaka video. Kaliko ka video na shouta muntu kudala m2018. Wakuno. Okay? So you wanted to know what was happening. Kaya wakonda tunkani nkani nga tutuchitika. Nje mwena wazivira wa Simon. Nje toho kando buwaku Zambia. Ukabwele. Nje paja pe mnaona. Inependa mbwela mu 2020. Inezina Ivanka Bianca. Excuse me. Tapata pitira kukuchani kwa ukuja inena Ivanka Bianca. It was a secret. Manjenga tenze secret. Why unabawa hika hapa. Wantu anayiwona. Unabawa posta hapa kaili. Wantu anayiwona. Sindine. Wantu anayiwona. Anyway. So na bwana Ivanka Bianca, Ivanka nzina Ivanka Bianca about copy picture of Simon Obai Posi. You know? Then after that, I have a soccer academy in Chawam. In another soccer academy in the Copper Belt. So soccer academy yanga ewa kazi pa Chawam na bwana wana bwa wakambati. Wana bwa ndo wakopa ko just like nzenda ku tournament. I think you saw it. So, now I'll appear actually. No, but I'm like, ah, why don't we make a deal? Nizwachi to advertise wana wako ya academy yako. Unpase 4 pin. Nje mwena wapasila 4 pin. So, I step on advertise. Nikafuna paso, nikafuna kupusa. Ninga wapi in the 4 pin, jaso. Kwa so, I step advertise. Secondly, he came on my inbox. Nizenda kuli mark 2 event. Nizwana shota, ndarama tina shota 2 pini. Nipasa kwa 2 pini, na wapasa 2 pini. Sia nze mkongole, na wapasa chabe. But kutini fune hapa, kutini fune kupusa. Nga wawuze ja 4 pini na 2 pini wanibweze ile wa shit ya. Nga wani kamba ili. Inesi nchoka ku family ole mela, even ole mela, why you pempa ina ndra. So nikafuna nga wawuze waibweze ja 6 pini. So nga wani kamba vao puwa, wawuze tija 4 pini wenzi wanatenga. Wazai bweza na 2 pini jamena wapasa wazai bweza nga wasuwe na nai. Danu opusa. So, aziche mechabe si mosono uyu. Mumuze che mdara uya zichindiki. Ndawa ine. Ii fight nyabari. So, nga tafuno ngene ramo Simon Mwewa. Mumuze ti, why anachoka kwa Amerika, why wanamupisha. Enzo gona tuwana olobwanji. Koswa mapisha shipishe pishu. Mumfuza ti ete wafuza chamaona chukia kwa American chani wawa nakupisha onzo gona tuwana kuzi kununga ugona tuwana suwa suweresa wapisha I think enzo gona tuwana osari sekesa we fashion police fashion police we muzika la kea afu poposita nkulanga la peoposita oh. Ise stima yopa, ise tika posita ta posita, ise dirita. Olo tika mulemba Samson, iti mulemba, sti yopa, sti dirita. Tili badis. So Samson, uya sikindi keche, nda delaira, sayopa.
ni bwera na kujua sisi mpamvu za sira. Ah, nalei maimwe. So Simon but on say case of fashion police so sure. You can warn a chair with fashion police so ngano na chichwani ngani na Simon mwe, right? First of all, no kwatiriwa. Ino wa ntuo kwatiriwa sinima enda nao. Ntuo kwatiriwa. Panopeni lili. I can't be anyone's side chick. Ninkali side chick wako, ine. Ine. Ninkali side chick wa muntu ine. Uzi nama.